jina yangu kamili naitwa Mary Nduta. Naishi kwa hii Korogocho, mtaa ya Highridge. Niko na watoto watano, watatu ndio wadogo. Huwezi wacha watoto nyumbani, sababu ukiwacha nyumbani hakuna mtu wa kuangalia vizuri. Tena huwezi aminia jirani mtoto wako. Before, ingine unasikianga kama raping inaingianga kwa watoto. Mambo mengine mabaya yanatendekeanga watoto. Pesa ya kuandika maid siwezi pata, sababu hata ile mapato ambaye mi napata ni madogo, lakini mi huwa najisukuma tu. Jina yangu ni Angeline Ayuma. Kasi ile nafanya ni kasi ya daycare. Kukaa na watoto. Wale watoto niko nayo saa hii, from 1 year to 3, niko na watoto 17. Katika daycare kuna challenges mingi. Saa ingine mtu ameleta mtoto wake na hajamleta na maziwa. Wewe mwenyewe ndio utatoa kasilingi 10, mtoto apate kitu ya kukunywa. Nafanyanga kazi ya naendaga huko dapping site. Huko ndio ninafanya kazi. Mbaye tunaokota vitu huko, tunarudi tunauza ili tupate mapato. Na leo singeweza kumpeleka sababu ya kuhofia usalama wenu. That's why I'm here. Ili walete watoto, ili ampe nafasi ya kwenda kutafuta. Research has shown that majority of women between the ages of 19 and 59 have a child less than 5 years. And these mothers have a lot of challenges combining work and childcare. Quite a number of them take them to daycare centers. Some of them are not of very high quality. And what we're hoping to gain through this project is by whether if we can improve the quality, women will feel more comfortable taking their children to daycare and then being able to release themselves for work. We hope that some of our research will also help us think about what really does quality childcare mean in the slums and what are some of the ways in which we can achieve that. Tuinue hawa mama kutoka chini. Kuinue sababu hawa watoto ndio viongozi wa kesho. Na tukiwaacha wavuke hapa ngambo, waende kuanze kuogota na kukula vitu za takataka. Lawama itakuwa juu yetu.